Najua hujui au umesikia kwa mbali kwamba uzuri huhudumiwa na utanashati unaboreshwa kila siku. Haiwi kote bali ni mahali sahihi. Usiulize wapi, nitakwambia. Kwa mahitaji yote ya urembo na kurembeshwa, unadhifu na utanashati, ni JNRM Titus Unisex Salon. Tunapamba maharusi wa kike na wa kiume kwa ubora unaotakikana, na tunatoa ofa ya gari kwa ajili ya maharusi. Lakini pia saluni yetu inatembea ikiwa ni shuleni, yani boarding school, tunafika makambini, tunafika maofisini, tunafika pia. Halafu gharama zetu ni nafuu sana. Umeelewa eh? Haya sasa, tupo Temeke Sudan, kwa Aziziani abarana zahanati ya Mtoni, Bukuruni Rozana karibu na kota za polisi, na Mbagala Kongoe mtaa wa Mchangani. JNRM Titus Unisex Salon ni zaidi ya wengine.